Asante DJ. Asante DJ kwa sababu ya muda. Nataka tuende kwa haraka. Your Excellency, Prime Minister Raila Odinga, my party leader, the deputy, Honorable Paranya, viongozi wote wako hapa na viongozi wa makanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa mjambo. Bana bevu mulembe. Mulembe lundi. Mulume muli nyumwe sivaru ya. Naono nduma kuluwefu kidogo. Zikalika rio? Hei. Na haka ulira niko mulume. Mulume muli mbuku eze ekaramu. Ekaramu kore ndi. Mali bindu bino. Haya. Naono bindu bila lawasi mumbu ulelanga kuzata. Elu siru wasi muna anga. Enyuma wetendu wasi. Naono mwenye mulume eze ebu enu umdosi wange kola ndi na kola kawo mali kane mwandu manga de kuli wesi lanzi mara wa kola ngala bandu bo bakubole nono bibindi kena kokole za pole pole zikali kari mheshimiwa Raila, mimi nataka nikushukuru na nishukuru hawa viongozi wa makanisa ambao wako hapa, kwa sababu nyinyi mnatoa mwelekeo mzuri kwa wakati huu. Mnajua kwamba kanisa letu katika taifa letu la Kenya linalaumiwa kwa pakubwa kwa makosa ama ile mambo ambayo tunajipanda ndani kama tumejipata ndani kama taifa. Lakini sio nyinyi, yale makanisa ambaye tunajua wale manabii wa uongo wameandikwa sijui prayer warriors wa huko State House, kazi yao ni kupiga kelele wakiimbia huyo jamaa na yeye ile hali anaumiza watu wa Mungu. Hakuna hata siku ule mtu anaombanga na huyo president anaweza mwambia bro, wewe unaumiza watu wa Mungu, tafadhali punguza. Leo hata tusiombe, ingia tu upunguze bei ya mafuta badala ya kudanganya hapa watu na hii mambo ya prayer warriors. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru nyinyi. Nyinyi mnajua mimi ni Mkatoliki. Kanisa langu la Katoliki, baba ni Mwanglikana. Kanisa la Katoliki limejiibuka. Limeibuka na likatoa sauti ya kanisa. Ikasema kwamba wananchi wanaumia. Baba, mimi nilikuwa nafikiria wanasiasa wako na shida ngumu sana, kwa sababu kila mtu akikuwa na shida anapigia wanasiasa kura. Simu. Sasa wewe fikiria hawa mapasta na wao. Wao ndio wanashinda na hawa watu hapo. Ile shida ya wananchi wote wanamwaga kwa bishop, wanamwaga kwa pastor, mimi Sifuna pia wananimwagia ile mebaki. Sasa hawa ndio wamebeba mzigo ya jamii. Kwa hivyo wakisimama hapa waseme wananchi wanaumia, kama hautasikia ya wanasiasa, kama uwezi sikia Sifuna, wanazemanga huyo Sifuna huyo hakuna kitu mzuri anaweza sema. Lakini siku watafanya kitu mzuri nitasema. Kufikia sasa sijaona. Yani niseme tu na hakuna kitu mzuri wamefanya. So mimi nataka kuwashukuru nyinyi. Wakati wa campaign hapa Nairobi mulitembea na sisi katika constituency zenu, muliniombea kura na nataka niseme asante. Hawa viongozi wa Westlands hapa, mheshimiwa timu Wanyonyi aliniombea kura. Hakuna mahali Westlands timu alikuwa naenda bila kuniita, anasema twende tuongee na watu wa Westlands wanipatie kura pia mimi. Na nilipata kura nyingi sana hapa Westlands, nasema asante. Hata hawa ma MCAs wako hapa. Na mheshimiwa Raila mwenyewe, kila mahali tulikuwa tunaenda tunaombea kura, baba yeye pia anatuombea kura. Na ndio maana ilinivunja moyo kuona kwamba kuna viongozi wengine wakati wa campaign walikuwa wanapigana sana hapa mbele, wanataka kukaa mbele, wanataka baba washike mkono. Saa ile wameingia bunge wanamea pembe, hata sasa wamekuwa wakubwa sana, wanashinda huyu mzee ambaye aliwatafutia kura. Mimi kama katibu nimesema, kwa sababu najua baba hako na roho nzuri atakusamea, lakini mimi ni tofauti kidogo. Mimi nikiwa bado katibu mkuu wa chama nitakukumbusha ya kwamba wakati ambapo chama kilihitaji usimame na wananchi wa Kenya, wewe ulikataa kusimama na wananchi. Kwa hivyo mimi usiniingize kwa vitu yako. Kila mtu afanye nini? Abebe mzigo wake na msalaba wake. Mheshimiwa Raila Odinga, sisi tuko pale kwa bunge kuwakilisha maoni ya hawa wananchi. Yesterday we were debating the president's speech. Mheshimiwa Raila, these people in bunge never allow me to say things because wanajua tukisema tutasema ukweli. Ile speech ya Ruto alitoa bunge ilikuwa ni uongo tupu. Uongo tupu. Na mimi nilisema siwezi kuenda kwa bunge nikae pale ni nyamazi saa ile mtu anasema uongo. Ninge shout kitu wanitupe nje ya bunge miezi sita. Kwa hivyo si kuenda. Lakini hapa naweza kusema alidanganya. Alituambia unga sasa imefika hadi 150. Hapo Westlands mumeona unga ya 150. Huko Western tumetoka juzi, alisema gorogoro zaza ni 70. Gorogoro ya 70 mmeiona hapa. Kwa nini wewe kiongozi usimame mbele ya wananchi udanganye? Na mheshimiwa Raila, mimi naelewa wale watu wanasema uzungumze. Lakini swali najiuliza tu mimi. You know, there used to be a politician called Martin Shikuku, walikuwa namuita the people's watchman, the people's watchdog, si ndio? Wewe kama uko na umbwa yako ya kukuchunga iko kwa mlango,
Umbwe ikuone wewe umeshika mwizi mkono unaingia na yeye kwa nyumba. Umbwe imekuona. Wewe ndio umeingiza mwizi kwa nyumba. Alafu unazibama unasema mbona hiyo umbwe haikubweka? Ibweke aje na imekuona wewe ukiingiza mwizi kwa nyumba. Si inakuamini wewe? Hey, sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka, waache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Wakati ya kupiga kura ndio the most important time. Mchague viongozi ambao wana maadili, ambao wanaweza kuweka maslahi ya wananchi mbele. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe naibu wa kinara wa chama chetu. Unajua ndani ya ODM Waluya tuko na a very big stake. This is the deputy party leader of ODM, Mheshimiwa Wycliffe Ambetha Oparanya. Ni Mluya ama ni Mjaluo? Oino Mluya na mweko Yosina. Secretary General kumuka anda kwa ODM. Kwa Yosina ni? Eze Mluya na mumu Ezo Mluya. Ni mwema anga mulizia masiefu zina Vibi ama vili ngeyeyo. Kaa li timu wanyo njisa alimfodi Kenyatta. Ewo chamuri. Kaa matima yuko ndani ya Fodi Kenya. Wewe unaingiaje? Chama ya Waluya ni gani? ODM. Nimefurahi mmesema nyinyi wote hapa ni members. Kama wewe bado sio member, unajua vile ya kuingia kwa chama, baba amefanya imekuwa rais. Unachukua simu *486*036#, unakuwa member. Na mimi ukikuwa member ndio rais kufikia SG, kwa sababu unakuja kuniona kama member wa chama, si ndio? Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii nimkaribishe deputy party leader ambaye atatuitia baba Raila Odinga, Mheshimiwa Wycliffe Ambetha Oparanya. Asante sana. Abaluya banje mrembe. Mrembe bose. Mrembe jo mwami.